Bila shaka uko poa sana, na mimi nikwambie kwamba nyakati mbaya huwa hazidumu milele na nyakati nzuri huwa hazidumu milele. Hii ndio kauli ambayo tunaweza tukazungumza kutokana na kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana kwenye dabi ya Kariakoo pale kwenye dimba la Amani Zanzibari, mara baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi. Takribani mechi saba mfululizo tumeshuhudia kwa upande wa Simba hawajafanikiwa kupata ushindi mbele ya wananchi Young Africans. Ni jambo ambalo pia alikuwa ni jambo zuri, lilikuwa linadhoofisha dabi ya Kariakoo. Ukweli ni kwamba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba kushinda kwa siku ya jana, pengine kuna namna kubwa ambavyo au kuna asilimia kubwa ya mashabiki wadau wa soka pia wamefurahishwa kutokana na ile thamani pia ya dabi ya Kariakoo. Maana ilifikia stage kwamba Young Africans yakaonekana tu moja kwa moja akienda kwenye dabi ya Kariakoo anapata matokeo, lakini jana haikuwa hivyo. Na tulianza kuona dalili tokea kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, ambao mechi ilipigwa pale pale kwenye dimba la Amani Stadium. Jana kwa upande wa Simba walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja kwa sifuri, ushindi ambao tunaweza tukapongeza vizuri kabisa kwa upande wa namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyoperform katika mchezo wa jana, lakini pia namna ambavyo kocha wa Simba Steve Barker alivyoingia katika mchezo wa siku ya jana, lakini pia namna ambavyo alivyofanya sub zake. Kwangu mimi namvulia kofia, heshima sana kwake katika mchezo wa siku ya jana. Alifanya kila kitu kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo na hatimaye akafanikiwa vizuri kabisa. Lakini kuna kitu ambacho lazima tukizungumze, na ukweli lazima pia uwekwe bayana. Kwa miaka miwili iliyopita ama mwaka mmoja uliopita, Young Africans walikuwa na timu ambayo ni nzuri sana, walikuwa pia na kikosi bora sana, ndio maana kila kitu pia kilikuwa rahisi mno kwa upande wao kuweza kukifanya. Kila kocha pia alionekana bora na walitengeneza pia gap kubwa baina yao na Simba Sports Club. Ndio maana pia waliweza kushinda dabi takribani 6 mfululizo. Ila ukitazama sasa mambo kama yanaonekana yamebadilika. Dabi 2 mfululizo Simba anaonekana kwamba ameonekana kuibuka mbele vizuri kabisa na kuonekana kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaonekana inahitaji kitu bora mbele ya Young Africans. Kwa bahati mbaya kuna mawili, either Simba wanaweza kuwa wameimarika zaidi tofauti na hii misimu iliyopita, ama Young Africans wanaweza wakawa wameshuka kiwango, yaani hawana ile timu ambayo waliokuwa nao katika ubora ule. Lile gap kubwa halipo tena, ile quality ya Young Africans kwenye mpira haionekani tena, ule upambanaji wa Yanga umepungua. Mfano kwa siku ya jana, ukiangalia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa unaendelea, uanze kuzunguka na kuanza kutafuta mchezaji ambaye ana kiwango bora sana ndani ya mchezo wa siku ya jana, unaona kwamba ni ngumu sana kuweza kumpata. Unahangaika kuweza kutafuta ile quality ambayo Young Africans walikuwa wako nayo, uioni. Upati mchezaji mwenye ile performance ambayo tunaweza kusema kwamba na performance ambayo ni kubwa. Mwishoni mwa msimu hii timu inahitaji maboresho makubwa sana. Hata kama itashinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga hii sio ile ya miaka miwili iliyopita ama mwaka mmoja uliopita. Inahitaji ujenzi ambao ni mpya sana. Ni jambo pia la kujua nyakati halisi, na tumeona namna ambavyo Young Africans wamefanya vizuri, lakini unaona namna ambavyo wanavyostruggle kwa siku za karibuni. Ilikuwa imefika mahali unazoea kwamba Young Africans anakwenda kupata matokeo dhidi ya Simba, lakini kwa hivi sasa ukiangalia takriban mechi hizi 2-3, basi kama hicho kiburi kinaonekana kinaisha na Simba wanaonekana kama
wanakwenda pia kurise, wanaonekana wanakwenda kuua hiyo historia ya Young Africans. Hii sio ile Yanga ya Aziz Ki, Aucho, Fisto Kalala Mayele na wachezaji wengine ambao waliondoka hapa katikati. Gap baina ya Simba na Young Africans kwa hivi sasa linaonekana kama limeondoka hivyo. Lakini ukiachilia mbali na hapo, pia kwa upande wa kocha ambaye yuko ndani ya kikosi cha Young Africans, kwangu mimi naona ni moja kati ya kocha ambaye ni mzuri, lakini ni kocha wa kawaida, si wa ukubwa wa Young Africans. Si kocha ambaye anaweza akareact haraka. Mfano namna ambavyo alivyokuwa anafanya sabu kwa siku ya jana, unaanza kujiuliza kwamba kocha anamtoa vipi Yao Kwasi, moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance kubwa katika ule mchezo. Timu haijapata matokeo, bado wanahitaji kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana na kupata matokeo. Yao Kwasi ndo mchezaji pekee wa Young Africans kwa siku ya jana alikuwa na kiwango cha juu kweli kweli. Kwanza kabisa alinusuru Young Africans isiambulie kipigo kutoka kwa Anicet Oura, mchezaji wa Simba, namna ambavyo alikuwa ameingia kwenye eneo la box. Kwa upande wa Yao Kwasi alifanikiwa kuingia moja kwa moja ufunguni na kwenda kutoa mpira na ukawa kona. Kama si yeye ule ubora wake, basi kuweza kuonyesha pale tungezungumza mengine mapema kabisa katika mchezo wa siku ya jana katika dakika za mwanzoni. Lakini pia Yao Kwasi tuliweza kuona namna ambavyo alikuwa anaingia kama kiungo wa kati. Shuli anapiga na beki wa pembeni, lakini alikuwa anamuona kama ni kiungo wa kati, lakini ulikuwa unamuona kama winga wa kushambulia, alikuwa anapanda kweli kweli, lakini kwenye kuzuia pia alikuwa anazuia kwa wakati ambao ni sahihi. Ni moja kati ya mchezaji ambaye namna ambavyo aliperform kwa siku ya jana ameonyesha kwamba Young Africans walikuwa wana deserve kuendelea kubaki naye, kumtibu paka apone, endelee na timu baada ya kupona. Ndicho ambacho ameweza kukionyesha kwa siku ya jana Yao Kwasi. Lakini kuna namna ambavyo unaweza kujiuliza kwamba kwa nini kocha amemtoa mchezaji, ili hali kwamba ndo mchezaji ambaye alikuwa na ana energy ya kutosha na alikuwa yuko kwenye kiwango ambacho ni kizuri. Hapa nako kwa upande wa kocha Pedro Goncalves kama amefeli. Lakini unakuja kuangalia pia sabu ambalo amemfanyia Alan Okello na kwenda kupumzisha, unakuja kuona kwamba kama anapunguza zaidi kasi ya kwenda kushambulia mbele. Hili ni miongoni pia mwa tatizo ambalo lililokosi pia kocha wa kikosi cha Young Africans Pedro Goncalves. Lakini ukimwangalia Pedro Goncalves, sabu nyingi ambazo amekuwa akizifanya kwa kubahatisha, na mara nyingi hapa pia amekuwa akikosea, kiasi ya kwamba jana tunashuhudia anakosea kwenye mechi kubwa, namna ya kufanya mabadiliko na hatimaye mechi inampalia, anajikuta anapoteza mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi nikimtazama Pedro Goncalves hatoshi, na tayari tumeshaona baadhi ya mashabiki wengi wakianza kulalamika kuhusiana na Pedro Goncalves kwamba ni kocha wa kawaida, sio kocha mwenye hadhi yao. Mashabiki wengi ukipita mtaani ndo kauli ambayo wamekuwa wakiishi nayo kutokana na namna ambavyo kocha mwenyewe ameonyesha kiwango kwa siku za karibuni. Na tokea amejiunga na Young Africans mpaka hivi sasa bado kocha hajafanikiwa kuifunga Simba Sports Club. Mechi ya kwanza ametoa sare, mechi ya pili jana anapoteza. Kwa ni jambo ambalo pia so zuri kwa upande wa huyu kocha ambaye ni moja kati ya kocha ambaye anainua Young Africans kwa siku za karibuni, kocha ambaye amepita pale Angola, lakini bado tunaona kwamba ni kocha mkubwa, kocha mzuri, lakini kwa matarajio ya Young Africans na ubora wa Young Africans namna ambavyo alivyo, si kocha ambaye anaweza akaisaidia Young Africans kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nikiangalia kwa asilimia kubwa Young Africans, wachezaji wakubwa ndio ambao wanaamua timu ifanyeje kwa wakati huo. Ndicho ambacho pia kwa upande wa Pedro Goncalves anakikosa, kuendana na kasi ya wachezaji wa Young Africans ambao wako kwenye timu. Bana, mimi niseme kwamba sina la ziada. Shukrani sana kwa kufuatilia Gift Online TV. Eric Keman, referee.